Waita! Yeah. Ebu ni angalia vyombo chafu hapo hivyo nilete. Ah, vikombe chafu chafu? Eh. Ai leo customer leo, leo amekuwa wengi. Alafu pombe peke hapo hivyo. Sasa mnasikia unakuja saa hii. Sasa mali. Aya habari gani customer? Nzuri nzuri. Ai, kusaidiaje? Nani? Sisi tuko na kila kitu hili ya chakula, maji, soda, kila kitu tuko nayo. Nimekuja na white coffee. White coffee. Eh, mzee wangu. Niweke white coffee. White coffee? Eh. Mzee white coffee amekuja. Mzee white coffee amekuja. Haya mpe. Sio ni mzee wangu. Mbona muelewa? Ni mzee wangu huyo. Oh, umeleta? Eh. Ni moto sana. Chungo sau limi ndani. Yo ye guledon kuburi. Egen tamason ye danangi niger. Abar dani manduge ki madam. Amu yura yo ga madu. Abar dani manduge ki madam. Amu yura yo ga madu. Ever wanga jauru dangani. Made ya madu. Iko nesa uwa wewe. Sasa Masai, nikuletee ni milo? Wewe, abu ya iko patia mimi ile mlolonga wa chakula, nataka chagua moja. Mzangu, serena mimi. Uwe hata na mask, unamudumia bora? Nisi kitaki, hakuna mask mimi, iko asubuhi nisha kunya sanitizer nyumbani nikitoka. What? Corona 20. Wanaona iki, abu ya, iko mimi nataka iki ugali matumbo na nifanyia haraka. Ugali matumbo? Fanya haraka iyo ugali matumbo. Matumbo bado jeba lakini ugali uko jua moto. Sawa wewe ivisha yote tu. Iko ndangoja. Waita waita. Yeye. Chai na sukari bwana. Chai na sukari. Mzangu. Sere sukari, sere sukari. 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 Abi. Hata mimi nasikia njaa sana. Hata mimi naletia chai mimi. Wewe hata mimi kuletia chai bwana. Chai. Unaleta chai. Unaleta chai. Na chai kwanza ni ngapi? Chai ni shilingi 20. Na sukari? Sukari ni bure. Niko ni bure kabisa? Yes, sukari ni bure kabisa. Basi wacha shai. Hey. Iko funga sukari kilo 2 napika shai mbele. Hai. Sasa hapa tufanyaje hivyo? Hapa ni chai ndio upatie sukari free. Sukari nayo ya free ni kijiko 2. Siko wewe unasema sukari ni bure sasa? Sukari ni bure ndio sidoi kijiko moja ndio bure. Iko tu basi wewe nifungie kilo 2. Hapana haiwezekani Masai. Kama basi haiwezekani letia mimi soda. Soda? Soda kubwa ama kidogo? Leta kubwa. Kubwa. Alafu abi yai. Eh. Alafu hiyo soda sana ndakunywa na nini? Sini straw tu nakunywa na Masai. Safi sifanya hiyo straw basi ndio iko imekatakatwa. Hivi wewe mbona unasumbua sana wewe? Niko nasumbua kwani mimi niko nasumbua wewe? Wewe unaongea aje unatambua mimi kweli wewe? Niko sitambui wewe na sitaki tambua. Mimi ni askari. Wewe ni askari wewe nafikiri mimi niko nenda bidani. Ngapi naua simba ngapi? Wewe nafikiri nadishia mimi. Nakuweka ndani mzee. Mimi niko naweza weka hii kirungu ndani ya mapua wewe. Niko sitaki wewe. Nakuweka ndani mimi. Unasikia wewe? Leka ndani. Kwani sasa hata sasa niko ndani? Mhudumieni jamaa, muda wana mashida huyu. Niko ndani ya nyumba kwani nafikiri niko. Sasa. Wewe kwani chakula hivi hapo yeye? Abi chakula bado kidogo tu abi. Kama chakula bado iko basi wewe nifungie kadhalika mbili teka wewe. Niko na haraka. Mzee wangu nifungie kadhalika mbili hapo. Kadhalika mbili? Eh. Haya sai sai. Sawa. Acha hadi fungo mwalimu. Aita. Eh, ndio hapo hivyo. Sawa. Masai. Eh, leka dalika mbili. Sawa, okay, leta kadalika yangu. Na soda baby. Iko naenda na kila kitu, hakuna kitu naacha. Sawa, okay, asante mimi iko naenda. Toa shari hapa. Iko shari ni wewe. Bafu wewe, mimi iko naweza kumaliza wewe. Hata pesa una.
Hiyo pesa kwa nani unadaiibia mimi? Masai, utalipa pesa unafaa kwa hapa visa yako, ndio lipe na pesa. Basi twende yuko niuze ng'ombe nipatie wewe. Masai, sasa wewe kitoko mzuri wewe. Wewe sikiza bana Masai, unisaje kuto ndani hoteli na ulete fujo? Niko mimi naza madisa wewe, yuko usiniletee mimi, unasikia wewe? No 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 no. Tane, ana uchulele pejeni kama mbaya. Tane, wewe sasa